unasifu. Kusifu ni kusema kazi, ni kusifia mtu kupitia matendo yake ambayo amefanya. Ni vitu ambavyo mtu amekutendea ambavyo vinazihirika kwa macho ama kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunasema jambo hili, jinsi tulivyo hapa, pana mtu ambaye anaweza kuchukua saa mzima amalize kazi za Mungu alizomtendea mwaka huu? Mimi siwezi kuweza. Ni nyingi, ni ajabu. Ni nyingi mno. Sasa mwache tuseme kuabudu nako. Mimi nawazaka kuabudu ni mkubwa yake wa kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu ni kutoka muwei. Kuabudu ni kujisahau. Kuabudu, mkifaransa wanasema se prosterne. Haiko tena kunyenyekea tu kupiga magoti, lakini ni kuwa kama vile mtumwa. Niseme hivyo. Kuabudu, mtu akiwa naabudu, nieleweshe mtu ambaye anaabudu ni nani, na itaeleweka kuabudu ni kufanya nini. Mtu ambaye anaabudu mfalme, akishanyenyekea kwenye magoti ya mfalme, hata mfalme aje amkanyage kichwani, mtu huyu hawezi toka magotini kabla mfalme hajamwambia simama. Sisi kusalimiana kwetu ni lusako. Wakati unakutanana na yule ambaye ni mkuu kwako, unampa lusako, huwezi kuishusha kabla yeye hajashusha yake. Kushusha yake ni kama kukuambia achia vile. Na pana mtu wa kusudi, unaweza kumpa lusaku, anasimama, anazungumza, anageukia Davidi pale, anaongea na Davidi. Kama ni muda wa siku nzima utakuwa hivi. Mpaka afanye tendo na yafanye hivi, wala kuambia shusha mkono wako. Na wapatia mfano hii ili mpate kuelewa. Kuabudu ni kushushudu. Kuabudu ni kuinamia. Kuabudu ni kunyenyekea. Biblia katika Ufunuo inasema wa malaika, maserafi na makerubi, wazee 24 na wenye uhai 4 wanavua taji zao, wanazitupa chini, wanashushudu. Hakuna mtu ambaye ana heshima ambaye anaweza kumuabudu mwenye heshima. Hiki kitu kieleweke. Wakati wote mtu anataka kuabudu, lazima uvue heshima yako ili uheshimu mwenye heshima zote. Hii ndiyo kuabudu. Heshima mbili haziwezi kuabudiana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema hivi, mwache niwapatie mfano hai. Hapa mwalimu akisema amuabudu mchungaji hapa, hawezi kujiita mimi mwalimu. Hawezi kuja kumwambia mimi mwalimu mama reverend, mimi mwalimu na shushudu. Akishatia mimi mwalimu, haiko kushushudu. Hajaabudu. Lazima yeye asahau kama ni mwalimu, awe mtu ambaye hana kitu chochote, hana wazifa yoyote. Ni kusema nini? Kuabudu ni kuchukua heshima yako, ni kuchukua unavyo jina lako, ni kuchukua uwezo wako, ni kuchukua degree zako, ni kuchukua hekima, maarifa na busara na elimu, vyote ambavyo unavyo, unavichukua, unaviondoa ndani mwako, unaviweka katika kitunga pembeni, unaviwekeza, na baadaye unakuja unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ambako tulisoma, hivi ninataka kumaliza. Hapa ambako tulisoma Yohana, Injili ya Yohana sura 4 na mstari wa 21. Hii ni habari ya Yesu. Yesu siku moja alikuwa katika kutembea kwake. Wanafunzi wake, Biblia inasema, walikuwa wamekwenda kutafuta chakula. Akapita kwenye mto. Alipofika kwenye kisima, akakuta mama ambaye alikuwa anashota kwenye kisima hicho. Akamwomba maji. Sitasema hiyo historia mnaijua. Lakini huyu mwanamke akamwambia neno kubwa. Akamwambia, yawezekanaje wewe Myahudi na mimi Msamaria nikupe maji? Sisi hatuchangii. Na kusitochangia kwao kulitoka wapi?
ilitolewa, ilikuwa katika unabii, lakini kwa Yeroboamu mwana wa Sulemani, wakati alipoingia katika ufalme, baba yake anakufa, yeye anatawazwa. Wazee walimwambia baba yako alitutesa, sasa wewe Yesu unaingia katika ufalme, acha kututesa kama baba yako. Tutakuinamia, tutakutumikia. Akamwambia sawa, nimewasikia wazee, nenda kwanza, ndakuja kuwajibu kesho. Wazee walipotoka akaenda kuwashaurisha vijana wenzake. Akauliza, "Ewa, Bazeba aliniambia hivi na hivi." Vijana wakamwambia, "Hauna akili. Bazeba anataka kukuintimidate, anataka kuwaambie kama baba yako alikuwa anawapiga fimbo kumuta bapiga 100." Asubuhi akaita wazee wa Israeli akawaambia, "Jinsi baba alivyowatesa, mimi nitazidisha mara 100." Hey, wazee wakasema kama ni hivyo haitawezekana. Nyumba 10 za Israeli wakatoka wakaenda Samaria, ndio wanaitwa wa Israeli. Nyumba 2 zikabaki Yerusalemu, ambao ni nyumba ya Yuda na Benyamini. Wale waliokwenda wakachukua Rehoboamu akawa mfalme wao, wakaenda naye. Sasa huu adui ukaanza tangu wakati huo. Msamaria na Myahudi walikuwa ni maadui. Hakuna aliyeweza kusalimia mtu mwingine. Vita, hata watu waliowapiga vita walikuwa ni watu tofauti. Wasiria walikuwa wanapiga Wasamaria, na Wababeli ama Wakaludayo walikuwa wanapiga Wayahudi. Sasa hiyo siku Yesu alipokuja, yule mwanamke akamwambia, "Tangu wakati gani tunachangia na nyinyi?" "Hatuwezi kuchangia." Yesu alimjibu maneno mengi, lakini 21 Yesu anamwambia neno hili. Akamwambia, "Mama, fahamuni kwamba tangu sasa kuabudu kwenu hakutakuwa tena kwenye mlima huu ambao ni Gerizimu, na haitakuwa tena Yerusalemu." Akasema, "Saa inakuja nayo imekwisha kuwadi, ambao waabudio halisi watamwabudu Bwana kwa kweli na kwa roho. Lakini akasema, ninyi mnachokiabudu hamkijui, lakini sisi tunayemwabudu tunamuelewa vizuri, kwa sababu ametoka katika ukoo wa Daudi." Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kusema nini? Alitaka kusema kama hamukijui ni kwa nini? Ni kwa sababu mpaka wakati huo wa Samaria walikuwa wanajua kuwa paliko Mungu wa kweli ni kwenye mlima ule ule wa Gerizimu. Hawakuelewa kama panaweza kupatikana Mungu mahali pengine. Alitaka kumwambia, mlimani hapawezi kuwa Mungu, Yerusalemu hapawezi kukaa Mungu, lakini wakati wa kuabudu ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuzungumze hawa watu wa Koma. Yesu alikuwa akipita pia hivyo. Huyu alikuwa ni Msamaria, lakini Msamaria wa kike. Sura 17 ya Luka, yeye anasema Msamaria wa kiume. Wakati alikuwa katika kupita kwake, Biblia inasema alipita, ilikuwa ni katikati ya Samaria na Uyahudi pia. Sasa watu 10 wakamuona kwa umbali, wakamlalamikia, wakamwita. Hao watu 10 walikuwa wagonjwa wa ukoma. Wakamlalamikia, wakamwambia, "E Bwana, waweza kutuponya?" Yesu akawaambia, "Nenda kajionyeshe kwa makuhani." Muende kwenye makuhani, wapo watawaombea. Lakini alichotafuta, alitafuta kuona kutii ndani yao. Hao watu wakajielekeza kwa makuhani. Kabla hawajafika kwa makuhani, wakapona ukoma wao. Bwana Yesu asifiwe. Walipopona, pakarejea mtu mmoja. Mtu mmoja aliyerejea akaja akamwambia, "Bwana wangu, asante kwa sababu umeniponya. Asante sababu umeniponya." Yesu akamuuliza, "Wale wengine 9 hawakupona? Mbona mlikuwa watu 10? Kwa nini umerejea wewe mwenyewe?" Huyo mtu hakujali maswali ya Yesu, kwa sababu hakukuwa anahitaji kujua yaliyowapata wa ndugu zake, kilichomhusu, kwa sababu alikuwa na taarifa kamili kuwa sauti ya mtu ambaye walikutana naye alikuwa mwana wa Mungu. Akarejea akasema, "Ninakuja kushushudu." Akaja, hakujali
Biblia inasema Yesu akashangaa kuona Msamaria ndiye amerudi, lakini wengine hawarudi. Akasema, je, yawezekanaje watu tisa wote wasije, lakini Msamaria mmoja? Mmoja anatambua, anaelewa nguvu za uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema neno moja kubwa, akamwambia, nenda mwanangu, na imani yako imekuokoa. Pana tofauti ya kuokoka na kupona. Kuokoka ni kutoka katika mtego ama katika shida ambayo ulikuwa ndani, na kuruka pia mtego ambao ulikuwa unaandaliwa mbele yako. Lakini kupona, unaweza kupona leo na kesho tena unagonjwa. Ni kusema huyu aliyerejea kuja kushukuru, huyu aliyekuja tena kupiga magoti mbele za Yesu, akamwambia, wewe umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru inaokoa kama isha ya watu. Kuwa na habari kamili kuhusu Yesu inatusaidiaka tujue kila ambacho tunaweza kuomba na wakati wa kukiombea. Kwa sababu hatuna habari tosha, tunafanyaka vitu vyenye haviwezekani. Wakati huu ambao Daudi aliandika zaburi hii ni wakati ambao ulikuwa ni wakati mgumu maishani mwa Daudi. Daudi alikuwa anakaa, akaja kukorogana na mfalme Sauli. Sauli akamtafuta ili amuue. Alipotafuta kumuua, Daudi akasema, sina nafasi nyingine ya kukimbilia. Akasema, acha nikimbie. Akakimbilia kwa Wafilisti, kwa Goliati. Na mnajua kile ambacho alikuwa ametenda kwa Goliati. Kwa Filisti. Gati. Utakimbilia Gati. Alipofika kule, akafika kwa mfalme Abimeleki. Sasa katika kujizungusha kwake hakujua kuwa atajulikana. Lakini shida ikamtokea, mtu mmoja akasema, lakini huyu haiko ule Daudi shujaa wa Wayahudi. Daudi aliposikia jambo hilo limetajwa, akaona hana nafasi ya kukimbilia. Daudi akajifanya mwenda bazimu. Biblia inasema akaanza kuangusha lulenda, lukonda ikaanza kumtoka mki, akajifanya kiwerewere, akajifanya bumbafu. Mfalme akasema, mko mnaniletea huyu, mtoshe huyu. Akamfukuza Daudi, akatoka, akakimbia akatoka mikononi mwa Wafilisti. Alikuwa ameingia ndani ya kambi ya Wafilisti. Wafilisti ndio walikuwa waadui wa kwanza kwa Wayahudi. Alikuwa amejileta mpaka kaingia ikulu mpresidansi. Alipotoka pale kaimba zaburi hii, akasema, simba wanaweza kukosa chakula. Simba wanaweza kuwinda kwa nguvu zote za simba wanakosa. Lakini akasema, wanaokutegemea Bwana hawawezi kukosa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anaelewa. Siku moja aliimba, usikie mtu ambaye anaelewa. Siku moja aliimba akasema, nilikuwa kijana. Sasa sijawahi kuona mwenye haki anaachiliwa, wala uzao wake ukiomba omba. Kama mnasikia Daudi aliimbaka zaburi ya 23, akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Akasema neno ambalo napendaka, akasema, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa chochote, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Akasema, fimbo ya Bwana na gongo lake ndivyo vya nifariji. Alitaka kusema nini? Sitaogopa kwa sababu siku zote Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu Mungu ni kuelewa. Sikia mtu ambaye alielewaka Mungu akafanya kitu cha ajabu. Watu ambao wanajua kuabudu wanafanyaka vitu tofauti. Ndio watu ambao mkiona, Bwana Yesu asifiwe, mkiona watu ambao tunazunguka tukiomba kitu na hatujibiwe, mara mingi ni kwa sababu hatujue uwezo wa Mungu ulipo. Hatujuake nguvu zote. Sikia mama huyu. Mama huyu neno la Mungu linasema, aligonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu. Mama huyu akateseka. Biblia inasema alitumia pesa zake zote kuzipeleka kwa wanganga. Lakini siku moja ni kama vile alikengeuka, akatoka katika kupumbazuka kwake, akasema, acha niende niangalie. Kwa sababu katika taifa la Israeli haingewezekana mwanamke ambaye yuko katika mwezi wake aingie mahali
ambako pako wanaume. Hakuruhusiwa kufanya kitu chochote sababu ilibidi atengwe mpaka muhula wake ueneye arejeshwe tena. Hange piga chakula, hange pita mbele ya wanaume, hange fanya kitu chochote. Huu mwanamke akajua hakuna mtu ambaye anaweza kumulili kwa sababu alikuwa na taarifa kamili. Akajua nikisimama kwenda kugusa call ya Yesu sitapata njia. Lakini kwa sababu alikuwa na taarifa kamili, kwa sababu alikuwa na information ya ukweli ya uhakika, alisema wakati nilikuwa na waza hii neno, ni kama vile mnaonaka wakati mtu yuko natembea, si kuna wakati pantalo inaweza kugota ataka muti Iko sawa, mwanamke alikuwa anasema atanikute kanzu ya Yesu imekogota kamfagio kule kaliani, mie tu ni gusi sirkwi yenye inatoka kunguo ya Yesu ni uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu akatafuta kuelewa uwezo na nguvu za kuponya kwa Yesu. Akakuja, akapita pembeni, akashuka, akanyenyekea, hakuna mtu aliyemwambia sogea nipite. Biblia inasema watu walikuwa maelfu, watu walikuwa wengi kwa jinsi Yesu alipouliza ni nani aliyenigusa, akina Petro wakasimama wakamwambia lakini na wewe unapitisha saa kipimo. Watu maelfu shitutajua ni nani mwanakugusa. Watu waisha kuzunguruka, watu walikuwa wengi, lakini huu mama hakujali umati wa watu na kuambia yeyote unipishi. Ni kama vile alianza kufuata Yesu kuanzia sawa ku frontier iko na kuya, anapita bawili, anaingiza kichwa anapita bawili, cha kukuonyesha kama hakukua wima ni kwa sababu alienda kugusa pindo la vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili chetu alikuwa anatembea akisheshera yagi ya kamba kamba aratogera, akikutana na huyu anampita miguuni, anapita katikati ya bawili, hakujali atakaye mkanyaga mkono, hakujali aliyekanyaga kichwa, hakujali aliyemkwala hako, alikuwa na taarifa kamili. Uhakika wa neno la Mungu alikuwa anajua niguse tu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda wakati alipogusa, alipogusa na akapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka binti mmoja ambaye alienda kutumika kazi, alikuwa anatoka Samaria. Alipofika wakamwambia habari za jemadari Naamani ambaye alikuwa anagonja ukoma. Msikie niwaambie, hiki kitu ninakisema hakuna siku maishani mwako utajua kuamini Mungu ama utajua kuabudu Mungu na kusifu Mungu kama hauna taarifa kamili kumhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikiaka watu biko si makanisa zetu tunazoeaka kuwa na watu wa mama wa Faransa. Kuko kijana mmoja katika kuabudu nimekusha kumfuata kama mara pili mara tatu, anasema sema mon Dieu tiese trois fois don uko mtakatifu. Biblia inasema mtakatifu mtakatifu mtakatifu. Kwake yeye alichukua nini? Utakatifu mara tatu, anaona kama ndio unamstahili Yesu. Akiabudu siku ya kwanza alisema vile, siku ya pili akasema, siku ya tatu akitaka kuabudu namfuata. Nachouliza huyu mtu anasema ni mtakatifu mara tatu, kwa nini? Yesu hawezi kuwa mtakatifu kwa viwango vya mawazo ya wanadamu. Ni mtakatifu kwa kiwango ambacho hakiwezi kufikirika kwa sababu utakatifu ni yeye. Ni kitu ambacho hakiwezi kupimika katika mafikiri ya mwanadamu, ni kitu ambacho hujawahi kuwaza, ambacho huwezi kuona na huwezi kukielewa. Kwa sababu utakatifu wake si mara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Noeli msimamizi akuniambia. Sawa, nataka kumaliza lakini wakati wa Noeli siku ya nne waliniambia nihubiri. Nikajiuliza, tuna siku nyingi wakituambia amezaliwa mwana. Mwana huyu ambaye amezaliwa alifanya nini? Kweli Roho wa Mungu akaniambia kitu. Yesu alizaliwa kwa lengo la kuja kuturejesha katika muradi ama mpango wa Mungu wa uumbaji wake wa kwanza. Na siku zote Yesu anazaliwaka.
yeyote ambaye amempokea akamfanya kuwa mfalme wa maisha yake, siku ile, ile siku ndo siku ya Noeli yako. Kama hajazaliwa ile, kama ndani mwako hayupo, utasherekea mpaka na wajukuu wako, lakini hutapata kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Kuzaliwa kwa mwana wa Mungu ni siku maisha yako yanabadilika kutoka utu wa kale kuingia katika kiumbe kipya. Ukifanyika kuwa kiumbe kipya, hiyo siku umesherekea Noeli. Hiyo siku Yesu amezaliwa. Lakini alifanya kitu gani? Akaja, Biblia inasema siku ile malaika akakuja katabia akasema, leo hii atazaliwa mfalme jijini mwa Daudi. Ni kusema nini? Yesu akajitia katika vipimo vya wanadamu. Leo wakamhesabilia kusiku. Muumba wa mbingu na inchi, mfalme wa ajabu, jinsi alivyo mtabiri Isaya. Isaya alisema ni mfalme wa ajabu, ni mshauri wa ajabu, ni mfalme wa amani, ni Mungu mwenye nguvu. Lakini alipofika huku katika Luka akasema huyu leo ndo atazaliwa. Wakamkamata, akakubali ashushwe, anyenyekee, aingie katika hesabu za wanadamu. Akaingia katika viwango vya hesabu vya wanadamu, akatiliwa katika siku, saa na miezi. Na ndio maana mnaonaka tunakuwa na muda wa kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hatuwezi kusherekea siku ya kuzaliwa kwake kwa sababu ni Bwana wa majira na nyakati. Hana mwanzo na hana mwisho. Mwanzo wa kuhesabu nyakati ni yeye. Alikuwepo kabla nyakati hazijawepo. Wakati wa partage, hapa ni Uyahudi, hapa ni Samaria, hapa ni kwa Rubeni, wakati huo alikuwaka. Lakini wakamtii, akakataa kuzaliwa kama mwana wa mfalme, kama mwana wa Mungu, akakataa kuzaliwa kama mfalme, akakataa pia kuzaliwa kama mtu. Akashindwa hata kuzaliwa kama ngombe, kwa sababu ngombe wana etable, wana nafasi zao ambako panajengewa. Lakini akazaliwa katika hori. Hori ni kitu ambacho hakichungi wake, hakilindwi, hakina nyumba, hakina lupango. Nini ingine nyemushasi kilizaliwa ndani ya hori? Yesu alijishusha kwa kiwango yote. Akatoka katika uungu, akatoka katika ufalme, akatoka katika utu, akashuka, akajifanya bure. Ili muradi wa baba yake utimii. Na ndiyo maana walimwambia njoni tule, akawaambia mimi nina chakula kingine. Wakamuliza, je, kuna mtu ambaye alimletea chakula? Akasema hapana, mitume sio hivyo mnavyowaza. Akasema mimi chakula changu ni kufanya mapenzi ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Hiki huyu ndiye Yesu ambaye ninawaambia. Kuabudu Yesu ni kupita kutoka katika lengo la vitu ambavyo tunazoea kuona. Maisha yako yanafanywa na Yesu. Akiruhusu uwe, lazima uishi. Akiondoa mkono wake juu yako, huwezi kupata hata sekonde moja ya kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliandika akasema, ni waheri wale waliomfanya Bwana kuwa ngome na kinga yao ya maisha. Alitaka kusema nini? Wale wanaomtegemea Bwana, hawa ni kwa kila jambo. Siku moja nilala, tulikuwa tunatoka katika maabudu. Nikajisikia ile siku kuabudu, nikasikia ninapita kiwango ya kuabudu. Nilipofika nyumbani, nikalala usingizi. Mtu akakuja akaniuliza, akaniambia unakuwa kunaabudu. Yule Mungu ambaye unaabudu ni nani kwako? Nilisikia anataka kuniuliza sawa parante. Huyu mtu ni nani wako? Ni nani wako? Nikatafuta kusema maneno, nikatafuta. Ni kweli, huyu mtu ananiuliza hivi, ndajibu aje? Nikaanza sema ni maneno yote, ni mambo yote mazuri ambayo mimi naonaka, lakini nilikuwa sijajibu. Pakaja mtu mwingine, akaja akaniambia masikioni, akaniambia umjibu, huyu ambaye unamwabudu ni yote kwako. Nikageuka nikamwambia, ninayemwabudu ni yote kwangu. Akaniambia, kama unaelewa hiki, utakosa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunafika kiwango cha kuelewa kuwa Yesu ni yote kwetu, kama tunaweza kufika katika kiwango cha kuelewa kuwa tumelala na watoto wameamka, alikubali.
Kama tunaweza kujua kuwa tumekula ni kwa sababu ameruhusu. Hiki ni kiwango ambacho Yesu anataka. Muabudio mzuri anaabudu bila kutizama mazingira. Watoto wamefariki lakini ni muda wake mzuri wa kuabudu. Hata nipewe, hata nisipewe, hata nipewe kile ambacho sikutarajia. Ulikuwa uliomba Mungu akupe mume ambaye sio mlevi, Mungu anakupa mlevi. Anakuacha unaolewa na ule. Ile haiwezi kuwa sababu ya kukosa kumwabudu mfalme wa wafalme. Kuabudu, wakati mtu anaabudu ni kukamata mafikiri yako, ujuzi wako unautia pembeni, kazi yako unashuku na nyenyekea, unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu sio hapa kanisani. Kuabudu na kusifu ni siku zote, kwa sababu huwezi kulifikia lolote kwa mikono yako. Kama Mungu anaweza kukujengea nyumba, ni yule yule Mungu ambaye anaruhusu anakuwaka anaruhusu ufungue kinywa umeze tongi. Hamu ya waonaka, hamu ya waonaka watu wenye mali, wenye pesa, ambao wanakulia msonde. Hamu ya waonaka, hamu ya waonaka majemadara ambao wanalindwa majeshi 10,000 kushoto na kulia maelfu. Kifo kinamukuta mule, kinamunyangua, anakufa kama umbu. Na watu wanakuja kuelewa kama amekufa baada ya siku mbili. Hamjaona wa rais ambao wanakufa, ambao wanalindwa? Mshakaona ile, mshakaisikia basi. Ni kusema ulicho nacho chochote, mtoto uliyepewa, chakula unachokula, kutembea kwako, uelewe kuwa ni kazi ya Mungu. Ikupe fursa uelewe kuabudu Mungu. Kwa neno la kumaliza, kuabudu si kitu cha ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu haiko aseme tulikutanana ku Methodist tuabudu. Bongo yenu, bongo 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 bongo. Kuabudu haziko nyimbo. Kuabudu katika maneno unastahili heshima. Mungu uliyezifanya mbingu na inchi, mfalme wa ajabu, wewe uliyenifanya kwa mfano wako, huku na abudu. Ni kama vile yule ambaye anapiga kinanda na kinubi akiabudu. Kwa maneno unaweza kuabudu, kwa maombi unaweza kuabudu. Na kuabudu haiko kitu ya kujumuisha watu wote. Kuram ni kitu chikinege. Hakuna mtu ambaye anajua kuabudu Mungu kama haukuwake na sehemu ya maficho yako wewe peke na Mungu. Kama mnakujaka kuabudia hapa, ukweli wa Mungu hamjafika kwa kiwango cha kuabudu. Lakini muabudio halisi ni yule ambaye anaonaka watu wengine wanarevewa na sinzia, unaona anaenda kama ni usiku wa manane, anasogea pembeni, anapiga magoti, anazungumza na Mungu, anajua mahali ambako anakutaka Yesu, anakuwaka na Mungu wake katika maficho kule. Yule ndiye muabudio. Ule ndio mwenye anajua kuabudu. Ndio maana Daudi alimba akasema, nilifurahi waliponiambia niende nyumbani mwa baba. Hakusema nilifurahi nilipofika nyumbani. Hapana, sauti tu naenda nyumbani mwa Mungu, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinatumaka batu watui wake kuabudu ni kwa sababu tunachukuaka hapa niseme kaneno kamoja. Hapa Yohana aliandika, wakati unakuja nao sasa umefika, ambao waabudio halisi watamuabudu baba. Baba, ile neno uisulinye. Kama Yesu hajawa baba yako, huwezi kumuabudu, kwa sababu Yesu ni wa watu wote, lakini baba ni baba wa wana. Kama una ule umaarufu na yua kama ni wangu, ni baba yangu, ni wangu, ni wangu. Kuna watu ambao hawawezi kuelewa. Ukimwambia kama Mungu ni wangu mimi peke, naambiaka watu mimi naonekana nipenda kuliko nyinyi wote. Na ananisikiaka kubashinda nyinyi wote. Kwa sababu wakati wote nakuja mbele zake, namwambiaka bila kusikia kama kuna kitu ambacho kinanizuia sauti yangu isimfikie. Tuelewe hiki kitu. Kwa kumaliza, nitaka tufanye ombi moja. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye ombi moja. Lakini ndugu zangu, ukijisikia kuomba unakaa kaa. Ukisikia kusimama, simama. Pana watu wengi kwa sababu walimgundua Mungu, waliabudu. Mfalme Yehoshafati siku moja wa Amoni wameuni
na wana wa Amoni na wa Amori waliinuka taifa tatu wakaja kumpiga. Walipokuja kumpiga kwa sababu alikuwa na ujuzi wa Mungu kuhali ya juu, akamswali maswali, lakini niwaambie kitu kimoja alichomwambia Mungu. Akamuuliza Mungu, Mungu, wakati babu zetu walifika katika inchi hii, hawakukuta miungu ya Wakanani, ya Waebusi na Wahivi na Wahiti na Wagrigashi? Sio mababu zetu waliochukua ile miungu wakaivunja vunja, wakaiangusha, wakakurudisha kwenye kiti cha heshima? Unaweza kuruhusu mataifa waje watukalia kwenye kichwa? Katika maswali mengi aliyomuuliza Mungu, Mungu hakujibu neno lingine. Neno la Mungu Biblia inasema likashuka kwa nabii likasema, e mfalme Yoshafati na taifa lote linalokaa Yerusalemu, sikieni sauti ya Mungu. Mungu akawaambia neno moja, akawaambia vita hii si yenu, nitapigana mwenyewe. Akasema simameni na mkaone kila ambacho Mungu atakitenda. Sikia, mtu ambaye anauelewa sahihi. Mungu akamwambia utachukua jeshi lako, jeshi wanaingia nyuma kule, lakini chukua waimbaji wapite mbele waimbe, shukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakaimba hivyo, walipopita mbele wakaimba, walikuwa na vinubi na vinanda, wakaimba, wakashukuru, wakashushudu, wakatukuza. Mfalme akanyenyekea, watu wakashuka, wakamshushudu Mungu. Jeshi la inchi tatu wakageukiana wa Amoni, wakaambia wakaambia Wameuni, sisi ndio tuliwapatia idea kwenda kupiga. Wameuni nao wakasema, hapana, haiko nyinyi ndio mlisema, sisi ndio tuna jeshi kubwa. Wakauana, wakamalizana, wakaja. Biblia inasema walifika katika bonde, wakakuta jeshi lote limeteketea. Waimbaji walikuwa mbele wakiimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili za Mwokozi ni za milele. Tujifunze kushukuru Mungu, kwa sababu wakati wote ambao tunashushudu na kushukuru Mungu, vita vyetu huwa vinapiganwa sisi bila kujua. Wakati wote tutachukua muda wa kukaa mbele za Mungu na kumshukuru. Ujue ukweli, vile ambavyo uliwaza, unavyovijua, usivyoviona, vita ambavyo vilipangwa, miradi ambayo haujawahi kusikia, itaanguka katika kuabudu na kusifu. Hiki kinashangazaka Mungu. Mungu anashangazwaka na vitu viwili. Mungu anashangazwaka na mtu ambaye hawezi kurudi kuja kushukuru kwa kile ambacho amemfanyia. Mungu anashangazwaka na mtu ambaye anatoka katika kundi la mamia na maelfu la watu ambao wana shukurani, anarudi kwa Mungu, anakuja anamwambia, Mungu, ninarejea na kuja kukuambia ulionitendea ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho Mungu anataka kwetu. Turejee, tuje tushukuru. Mwache tuchukue muda kidogo. Tuambie Mungu, asante kwa kazi uliyofanya mwaka huyu. Umwambie usiangalie jirani yako. Ukitaka umwambie kimoyomoyo. Ukitaka umwambie na kale kasiri ni baba yako, kale ambako upendake atakujiambia we mwenyewe. Mimi najua watu wengi. Kuna watu ambao wana siri hawapendake hata zile siri wazijue wao wenyewe. Ni siri zao. Yeye mwenyewe ana siri yake, apendake ajiambie ile siri. Ile siri muambie kwa sababu anakujali. Tumshukuru Bwana kwa dakika chache. Kwa dakika jinsi utakavyosikia uvifanye. Kama utalala chini ulale, kama utasimama, kama utakaa, tuchukue muda kitambo tumwambie fadhili zako ni za milele. Kuna watu wengi, ni kuambie kweli, walioponyoka mahali ambako unaishi. Wengine walitereza ndani ya dushe wakakufa, wengine walikosa watoto, wengine walikufa wakizaa, wengine walipatwa na shida tofauti, wengine walifukuzwa kazini, wengine walilala njaa. Unamaliza mwaka ukila, ukivaa, ukitembea, hukutoa lolote. Hukuwa mwema machoni pa Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema tukijiita wema tutakuwa tumemfanya yeye kuwa muongo. Lakini fadhili na wema wake ulikuwa juu ya maisha yetu. Watoto wetu walisoma mwaka wote wakamaliza, tunafika mpaka leo. Ukitaka kulindwa mwaka ujao, elewa, tambua makuu ya Mungu ya mwaka huu
ili mwaka ujao Mungu atajua kweli huyu ni mmoja wapo wa maelfu walioelewa nilichokifanya maishani mwake. Heshima na utukufu na nguvu na mamlaka ni vyako. Wewe ambaye haufanani na wanadamu, wewe ambao hauko kama wazazi wetu, wewe hauko kama vile tuonavyo, unapita vyote tuvijuavyo. Ninawajua wengi mwaka huu waliokimbilia wanadamu, wanadamu wakawadanganya, wakawadanganya wakuwatimizia mapashwa yao. Ni waongo wanadamu, ni waongo, ni waongo, sio waaminifu. Lakini yeyote uliyemwaahidi ulimtimizia, sababu wewe ni mwaminifu. Ukisema lazima, hakuna jambo, hakuna majira, hakuna mazingira, hakuna nyakati, hakuna kitu kiwezacho kuzuia ulichokisema. Ukiahidi lazima utimize. Uko mwaminifu Baba, uko mwaminifu Baba. Moyo wangu umejawa na shukrani, ninakusifu sababu fadhili zako ni za milele. Wewe ambao unakesha kwa ajili ya maisha yetu, umelinda mji wetu, umelinda makanisa yetu, umelinda watoto wetu, umelinda nchi yetu, umetulinda, umetuweka hai. Asante sababu wewe ndio umetenda hayo. Asante sababu ni mkono wako tumepata kunufaika. Asante ni kwa mkono wako ndio maana tuko. Ungeondoa mkono wako juu ya maisha yetu, tungeangamia. Ungetoa uso wako juu yetu, tungeaibika. Lakini haukukubali Yesu. Umetanda hema juu ya maisha yetu, umetenda mkono wako juu ya maisha yetu. Jamaa zetu zimekuona, mji wetu umekuona, nchi yetu imekuona. Uko mwema, uko mwema Yesu, uko mwema mwamba wa usima wetu. Ndiyo maana tutabaki kwako, tutadumu kwako, sababu wewe ni mwaminifu, sababu wewe ni mwaminifu. Nimeona mwaminifu wako, sababu uliniahidi na ukatenda, sababu ulizungumza nami nikaona, sababu ulibadilisha maisha yangu, sababu umenipa furaha ya wokovu. Ni wewe tu ambaye unaweza kupana vitu hivyo. Wanadamu hawawezi kuleta chochote maishani mwetu. Ni wanadamu, nimetambua ni waongo, ni waongo, hawatimize walichokisema. Ahadi zao ni nyingi lakini hazitimiliki. Lakini kwa muda mwafaka, muda uliopanga, muda hawezi kubadilisha kama wanadamu, unatimiza kile ulichokisema. Yesu, neno lako linasema mateso ni mengi kwa wenye haki, lakini wewe Bwana utuokoa nayo. Ni kweli, hata tumepitia vigumu, hata tumepitia katika miba, hata kama michongoma ilikuwa mingi, hata kama maporomoko ilikuwa marefu, hata kama tumesikia sauti za kutisha, hata kama simeguruma jiani, lakini hukutoa mkono juu ya maisha yetu. Umetuhifadhi, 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 umetuhifadhi. Heshima na utukufu na mamlaka na nguvu ni vyako. Unastahili kuabudiwa, unastahili heshima, unastahili Yesu, sababu uko mwaminifu. Ninalitukuza jina lako sababu hujatuacha, na ulituahidi kutembea nasi hadi mwisho wa dahari. Mpaka utakapo kuja kutuchukua, utatuacha. Ulisema utatutenga, utaenda mbali nasi, utatukumbatia, utatuhifadhi. Asante Yesu, utuchoke. Wewe tu ndio hautuchoke. Wanadamu wanatusogeza, wanatutenga, wanatutia mbali, wanatusogeza mbali, lakini wewe ni rafiki wa siku zote. Ni rafiki utembeaye nasi katika kila, unatembea nasi. Utukufu na heshima ni vyako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.